Sasa Mheshimiwa Rais anataka wasalimie maafisa usafirishaji. Hapo vipi? Sasa mkae kwa utulivu, mumsikize Mheshimiwa Rais anataka wasalimie maafisa usafirishaji. Mheshimiwa Rais, maafisa usafirishaji wanakusikiliza. Mama Samia oye! Mmemsikia Mheshimiwa Rais vizuri? Mheshimiwa Rais, maafisa usafirishaji walikuwa naomba urudie ile sehemu uliyozungumza kuhusu kukwatua mizigo ya watu, wanasema walikuwa hawajakusikia vizuri. Nilikuwa nasema wao ni sekta muhimu sana kwenye taifa hili. Lakini baadhi yao wanatumika vibaya. Bodaboda zinatumika kupita kukwapua mizigo ya watu, hasa wanawake kukwapuliwa vipochi, na wanawaharibia sifa. Kwa hiyo katika maeneo yao, vikundi vyao, wakatazame hilo na wakatae kutumika kwa ujambazi. Wao ni sekta muhimu sana, tunaitegemea, ni sekta inayotegemewa na wanyonge. Mmemsikia Mheshimiwa Rais? Mmemsikia Mama Samia oye! Alipo mama Mama Samia oye! Sensa oye!